Kapumbe aweze kutusomea maswali mawili matatu tu ambayo yatachangia katika mada yetu ya leo kulingana na maoni ya wananchi kuhusiana na mada yetu. Naam, shukrani Nimrod. Kuna mmoja hapa anasema wale wengi wanaotoka kwenye taaluma zao ama watumishi wa umma wanaoacha majukumu yao ni wale ambao wana rekodi mbaya kazini. Kuna Elkana kutoka Migori anasema hatukatai wasomi, ila wao wakiingia katika uongozi hutumia elimu yao kujitajirisha na kusahau waliowachagua. Na kuna mwingine anasema mimi naona shida tunawachagua, baadaye tunajuta kwa kazi zao mbaya. Na kuna mwingine hapa anasema anasema kwa maoni yangu naona nia yao tu nia yao kuu ni kutafuta mamlaka na uwezo wa kuendeleza biashara na mali yao. Lakini kuna swali lingine ambalo lilikuwa limeibuka kuhusiana na kwamba kuna dhana kwamba pesa zilizo katika county ni pesa nyingi, lakini pia kuna ile hali ambapo kuna mishahara mingi, kuna gharama nyingi ambazo zinazojitokeza ambapo unapata zile pesa zinazobakia za maendeleo zinakuwa kidogo sana. Labda Mheshimiwa Cheboi, unaweza kutueleza jinsi ambavyo ulipokuwa gavana uliwezaje kuhakikisha kwamba maendeleo yapo na pia ile mishahara ama zile gharama zingine zinapunguzwa? Kwa sababu gavana akiingia ama kiongozi mwingine akiingia anakuja na watu wengi, anakuja na kikosi kizima ambacho kinamsaidia kufanya kazi. Asante sana kwa swali hilo. Kipenda kusema kwamba kuna sheria Kenya hii ambayo inagawa pesa za umma, inastahili uhakikishe kwamba pesa za maendeleo hazipungui theluthi ama 30% kadiri inaitwaje makadirio ya bajeti ile ilivyo. Ya mshahara wa wafanyikazi haistahili kuzidi asilimia 35. Ya maendeleo haistahili kupungua asilimia 30. Na hizo zingine ni za matumizi ya kawaida ili wafanyikazi waweze kufanya yale ambayo yanaweza kustahili. Na hiyo ni kwa manufaa ya wananchi. Kwa manufaa ya wananchi, kila kitu ni manufaa ya wananchi. Kwa sababu pesa za matumizi, tuseme za kupeana kwa kutumia kwa madawa, iko ndani ya ile 35% ambayo ni ya recurrent cost. Pesa za kutumia katika kufunza wakulima njia ya kuinua hali ya ukulima ziko hapo hivi. Sasa lazima uwe na pesa za recurrent costs ya kuhakikisha kwamba wafanyikazi ambao unawalipa mshahara ya 35% pia inastahili wanastahili kuweza kufanya kazi. Uwezi ukafanya kazi bila jembe. Lazima upewe pesa za kutumia ukitenda kazi, ukiwahudumia wakulima kwa mambo ya kuinua hali ya maisha yao. Kama huduma za afya, lazima kuwe na pesa za kununua dawa, pesa za kuhakikisha kwamba kuna vifaa vya kuhudumia wagonjwa na kadhalika. Mshahara ipo, lakini sana sana saa zingine wage bill inapanda. Yani, na hiyo sio kwa kupenda kwa serikali. Saa zingine unaenda una inherit wale, kwa sababu sheria ilisema lazima uchukue wale watu walikuwa walifanya kazi kwa county council. Sasa 2013 tulipoingia tuka take over, wale watu walikuwa wameajiriwa na county council. Sasa unaanza na mshahara ule uko, na uwezi kufuta mtu bila sababu, na kuna taaluma zingine ambazo zinahitajika kama madaktari, kama wale ambao wanafanya kazi ya ujenzi na kadhalika. Pengine basi tukiendelea kumalizia, utupe wosia wako haswa kwa hawa watumishi wa umma ama waliofanya kazi serikalini wakati wanapojitosa katika siasa. Kitu gani ambacho wazingatie zaidi na kitu gani wajitenge nacho ili waweze kwanza kuwahudumia wananchi na pili waweze kujiokoa katika hasira za wananchi ambao baadaye miaka mitano wanakuja wanawaadhibu kwa kuwaondoa ofisini? Siwezi nikasema nyingi hapa hivi kwa sababu mimi pia nawania kiti ya ugavana. Bila shaka. Na wengine ambao wamejitoa. Natupe mfano wako pia. Wamejitoza hapa wakiwa wamekuwa wakifanya kazi kwa serikalini. Lakini nataka kueleza kwamba kazi ya uongozi wa kisiasa ya ugavana sio kazi ya uandishi peke yake.
eti wewe ndio unagawa pesa huku na huku na huku. Lazima kuwe na njia ya nyinyi kutangamana na wananchi na wanasiasa wengine na na serikali kuu na serikali zingine. Kwa mfano shida ya uhaba wa usalama katika sehemu ile ya kwetu ambao unajua. Inastahili kiongozi viongozi wote wa region hiyo wakae pamoja waitatue. Na hiyo sio kazi ya uandishi. Ni kazi ya kusikizana na wengine. Kazi ya kuwa na uwezo wa wewe kutafuta suluhu pamoja na wengine. Wajua kwamba serikali iko na pesa nyingi kushinda counties. Pesa zile zinatumika katika serikali ni zaidi ya pengine 85%. Na wewe katika county pengine unapata kitu 10-15%. Pesa zile zinaenda county ni ndogo sana kwa kutosha maendeleo. Inataka kiongozi ambaye anaweza kusikizana, kujua kwamba kuna pesa zinaweza kutoka serikalini. Kuna pesa zinaweza toka wafadhili ili uongeze ile kikapu. Na ukifanya kazi pamoja na wananchi, sababu sio wewe peke yako ambaye unajua mambo ya shida ya wananchi. Nataka kuwaeleza wale ambao wanaenda kutafuta uongozi kwamba ujiangalie, ujiulize, wewe uko na roho ya kuhudumia watu ama uko na roho ya kwenda kujihudumia. Kama unataka kutafuta ukubwa ama unataka kutafuta, tuseme unataka kusikiza kama unaitwa Your Excellency ama unaitwa gavana ama unaitwa mheshimiwa, kama shughuli yako ni hiyo, achana na hiyo kazi. Kama shughuli yako usijiingize kabisa, usijiingize kabisa. Kama shughuli yako ni kwenda kutafuta utajiri, uachane na hiyo kazi kwa sababu itakusumbua, itakupatia shida na wananchi, itakupatia shida na serikali kuu na wale ambao wanaangalia wale ambao wako na nia mbaya kwa mali ya umma. Na je, siasa inachangia vipi katika utendakazi wa tuseme gavana ama kiongozi wote wa kisiasa? Kuna ushawishi mkubwa unatokana na masuala ya kisiasa ambao unaweza kupelekea wewe hata kushindwa kufanya kazi yako. Na utupe pengine mfano wako wakati ukiwa gavana wa Baringo. Kuna wakati unataka kutekeleza majukumu fulani katika miradi ya maendeleo na kadhalika. Kile umefika sehemu fulani unakuta masuala ya kisiasa ni mazito kiasi kwamba viongozi wako pale, iwe ni viongozi wa ngazi za chini, iwe ni machifu, iwe ni viongozi wa vijijini, wanakutatiza ama wanatatiza utendakazi wako katika kupeleka miradi mahali fulani. Siwezi kusema sana sana kuna matatizo kulingana na siasa ama machifu. Inataka na hii ni kitu ambacho pengine viongozi wengi hawakujua wakati muola wa kwanza, kwamba inataka kuwa na utangamano ama watu waelewane, uelewano kati ya viongozi wa serikali kuu, ma chiefs, viongozi wa county, ma MCS, ma wale watu ambao wameajiriwa katika county, na serikali kuu, ma PSS na CSS. Na je, viongozi wa vijijini? Pia viongozi wa vijijini. Kwanza ya viongozi wa vijijini ya maana zaidi, wale wazee wa mtaa na wale wanasiasa wa zamani. Sana sana kwangu walisema kwamba mimi nilikaa kwa ofisi nikakaa kama CEO. Na sasa wananchi wa kawaida na wananchi wa mashambani wanataka mtu ambaye wanaketi pamoja na wanapiga gumzo na wanakaa pamoja. Mara kidogo inataka uonekane kwenye baraza muna jaribu kusuluhisha mambo ya usalama na kadhalika. Na pia wengi pia wako na mambo ambayo yanawakera ambayo wanataka kusaidiwa kibinafsi. Kaa sasa wewe uko na watoto wengi ambao wamemaliza shule, wanataka kazi na wanataka kusikizwa na wewe unaweza kutafuta ama kuona njia ya hao kupata kazi. Na suluhu ya kazi inategemea uchumi. Na hizo ni shida ambazo wakati ukifanya kazi nyingine taaluma nyingine hazikuwekwa hata kidogo. Na sasa sisi tumeelewa. Ndio kwa sasa tunarudi kazi hii pia, sio kwa sababu tunatafuta utajiri, kwa sababu tumepita kiwango hiyo. Sio kwa sababu tunatafuta ukubwa, kwa sababu jina hilo la Your Excellency tumeipata. Ni kwa sababu tunataka kuona kwamba maono ile tulikuwa naye wakati ule, na kazi ile tulikuwa tumefanya tukafikisha mahali fulani, na
maono yetu haikuwa imefikia vile kiwango ile tulikuwa nataka kufikia, bado ipo. Na maono yetu haswa ni kuinua hali ya maisha ya watu wetu wa nyanjani. Na kuona kwamba utajiri unainuka ili watu wote waweze kukaa maisha ya kadiri ile mtu anataka kukaa vizuri. Bila shaka. Tunazungumza naye gavana, aliyekuwa gavana wa kaunti ya Baringo, Benjamin Cheboi. Hivi sasa nampisha Mashirima Kapombe aweze kutuulizia maswali mawili matatu kwa niaba ya wananchi ambao wameweza kutuma maoni. Na bila shaka Nimrod, kuna jumbe nyingi hapa ambazo zimeingia kutokana na lile swali ambalo tuliuliza. Je, unadhani ni kwa nini wataalam na watumishi wa umma wanaacha majukumu yao kujitosa kwenye siasa? Tali anasema wameona vitu havijatekelezwa vizuri na kwamba wao wataweza kutekeleza mambo hayo. Yunis anasema ni kwa sababu wanataka kujiendeleza kimaisha na kuboresha majina yao. Kuna Chris anasema anafurahia sana kipindi hiki cha Sema mwaka 2022. Kuna mwingine hapa anamsalimia aliyekuwa gavana wa Baringo, Mheshimiwa Cheboi. Anasema je, uko kwenye kinyang'anyiro na utaleta mabadiliko gani iwapo utachaguliwa tena? Mheshimiwa. Nashukuru sana kwa swali hilo ambayo nimeulizwa na mwenyeji wetu wa Baringo County. Niko ndani ya kinyang'anyiro hiyo. Na niko sio kwa sababu ninataka kujinawirisha kifedha. Mimi nimefika kiwango ambayo katika maisha yangu ni kurudisha yale ambayo naweza kurudisha kwa wananchi. Na kuangalia kwamba tunaweza kuinua hali ya maisha ya mtu wa kawaida kwa njia gani. Kule nyanjani kuna upweke, kuna umaskini, kuna vitu vingi ambavyo zinakosa. Sasa zingine hata mahospitali ambayo ziko wakati huu ambao muhula huu ambao unapita hivi saizi, kuna kero la kupata dawa katika mahospitali. Na hiyo ni kitu ambayo si ngumu na sio haitaji mtu ambaye kiongozi yeyote ambaye anajua anaweza kupanga ili wananchi waweze kupata matibabu. Na mimi napenda ile vision ya kuweka kila mtu akuwe na NHIF. Serikali itengeneze facilities ili watu waweze kupata hiyo vitu kwa wakati ule unaofaa. Lakini sana sana kuna shida moja katika Kenya hii, siwe Baringo peke yake, ni ajira kwa vijana. Kule nyanjani ama mashinani utakuta kwamba vijana wetu wamesoma, wamefika university chuoni. Mmoja hapo Sazila alisema yeye amemaliza, akuna degree na anawania kiti cha MCA kwa sababu anatafuta kibarua. Na kuna wengi ambao wanatafuta kibarua kupitia siasa. Lakini kama tukiweza kuinua uchumi katika Kenya hii, kila mtu ataweza kupata ajira ama ajiajiri mwenyewe. Tuweze kuwapatia mafunzo ya kutosha ya kuweza kujifanyia kazi wenyewe, ama waegezaji wanakuwa wengi. Na waegezaji wakiongezeka Kenya hii na kule pia Baringo, tunaweza kupata ajira kwa watu wote. Pia tunaweza kutafuta njia ya kupea vijana wale ambao wako na ujuzi mbalimbali mikopo ya kufanya mambo ya ukulima, biashara, na kunawirisha hata kutumia talanta zao kwa njia mbalimbali. Hiyo ndio sababu sisi tunarudi kazini kule kaunti. Naam. Mheshimiwa, katiba inapendekeza ama ilieleza kwamba maafisa wote serikalini ama watumishi wa umma wajiuzulu angalau miezi sita kabla ya kujiingiza katika siasa, na kwa bahati nzuri wote wenye nia kufanya kuingia katika siasa wamefanya hivyo. Lakini kwa mtazamo wako, maana najua ulikuwa katika usimamizi wa idara ambayo iko chini ya serikali na kadhalika, unahisi huu muda wa miezi sita unatosha katika kuandaa kampeni thabiti ambayo inaweza kukuletea ufanisi na ushindi, kizingatiwa kwamba kuna baadhi yenu ambao mmekuwa nyanjani muda wote huu, pengine mkifanya mikutano, mkifanya kampeni za hapa na pale. Sasa kwa mtumishi wa umma ambaye ameondoka ameingia kazini sasa hivi, unahisi kwamba ana muda wa kutosha ama huu muda atakuwa anaupoteza bure bilashi kwa kuwa ni mchache? Ningependa kusema kwamba haitoshi. Kama wewe ni mfanyikazi wa serikali na una mwito wa kuingia kwa siasa,
afadhali wewe uanze mapema. Kama kweli wewe unataka uongozi, wewe jiuzulu mapema. Hakuna kitu kwa sheria ambayo inasema kaa mpaka miezi 6 inabaki. Jiuzulu, ujitoze kama uko na mwito kabisa, ili uweze kukaa na wananchi kwa muda wa kutosha, wakujue, wakuzoee mpaka wanasema kweli wewe ni kiongozi. Kwa hivyo kwa maoni yako, hao waliojiuzulu hivi punde tu wiki iliyopita tu, pengine huenda wakajikuta katika njia panda, kwa sababu pengine wasiweze kuuza sera zao kwa muda utakaotosha, ama wao wanapoteza muda wao katika kuingia katika siasa? Kwa siasa inasemekana ikiwa unataka kuchaguliwa ni sharti wewe uweze kuonekana na yule ambaye unataka kupigia kura mara tatu. Uso yako ionekane mara tatu. Nani aliweka utafiti kama huo? Hiyo iko. Uwezi kukuja siku ya leo alafu unakuta mtu mara ya kwanza na kuangalia anasema, na wewe ulikuwa wapi? Na hasa ikizingatiwa kwamba county ni kubwa na kuizunguka katika muda wa miezi 6 itakuwa ni vigumu. Kama wewe unataka siasa, kaa na wananchi wakati ule kuna shida, ama wakati ule unaweza kusaidiana kwa chochote vile. Hapo ndio wakati ukija kwa siasa, watakueleza kwamba wewe ni wetu, tumekuwa na wewe wakati wa shida, wakati ya raha, tuko pamoja na wewe, unaelewa shida zetu. Lakini wewe unakuja umekaa kule kazini miaka yote, alafu wakati wa siasa unakuja kusema mimi nimetosha, na hata hujui shida ya hawa ni nini. Unaweza kwenda kwa wananchi mahali fulani, unawaambia mimi nitawasaidia kufanya hivi na hivi na hivi, na hiyo sio matakwa yao. Wananchi wako na shida zingine ambazo zinawakera kushinda ile wewe unafikiria. Kwa kumalizia, tunajua umesema kwa umejitosa tena katika ulingo wa kisiasa kuwania tena kiti cha ugavana. Tunakutakia kila laheri, lakini mwisho tutupe mfano, maana ni rahisi kama tunavyoshuhudia kwa mwanasiasa kukosoa mwanasiasa mwenzake badala ya kuuza sera zake, na tumeshuhudia hata katika kampeni za urais na kadhalika. Je, ndio mwelekeo wa kampeni namna hiyo, kwamba ni rahisi kumkosoa yule aliyeko kwenye mamlaka sasa hivi kuliko kuuza sera zako? Hiyo ni kawaida sana kwa siasa ya kila mahali duniani. Utaona mtu anaanza kukosoa mtu hata kwa vile mwili yake iko. Eti wewe ni mfupi ama mrefu, lakini unajua hauna uwezo wa kubadilisha ufupi wako ama urefu wako. Lakini ni vizuri kwa wanasiasa wote waseme sera zao, wafunze wananchi ambao wanaomba uongozi ni nini, shida ambayo inawakumba wananchi na suluhu gani ambayo wewe unaleta kwa hawa. Mimi nafikiria kwa udogo wangu ama kwa umaarufu wangu kidogo ya siasa, kwamba ni vizuri tuangazie yale ambayo tunaweza kusuluhisha kwa wananchi. Kama wewe ni mwanasiasa ambaye unataka kuingia bungeni, lazima unasema kwamba mimi nikiona sheria hii ya pengine kahawa iko na upungufu, tukirekebisha sheria tunaweza kuinua hali ya upandaji wa kahawa. Wewe ukuje waambie wananchi kwamba nikienda bunge nitatoa mswada ya kusema tubadilishe sheria ya kahawa ikae hivi na hivi na hivi ili ifaidi wananchi. Wewe kama unataka kuwa gavana, wewe utakuja useme ni njia gani. Uwezi kuja kusema tutawatafutia kazi vijana, unatafuta kwa njia gani? Ama fulani hajafanya hivi. Sawa, unaweza kusema fulani hajafanya hivi kwa sababu ile vitu haijafanyika inaonekana wazi. Lakini usimdhulumu kwa sababu ati yeye pengine anatoka kabla fulani. Kwani nani alichagua kuwa kabla gani? Tuachie hapo mheshimiwa Benjamin. Cheboi alikuwa gavana katika kaunti ya Baringo akiwa mmoja wa wageni wetu waliochangia katika mada yetu. Pia nimshukuru mheshimiwa John Mrutu kutoka kaunti ya Taita Taveta aliyekuwa gavana katika kaunti hiyo na ambaye pia anarejelea tena ulingo wa kisiasa akiwa ni tena kiti hicho. Vile nimshukuru profesa Hamadi Boga kwa kuwa pamoja nasi kutoka Kwale, pia anawania kiti cha ugavana. Bila shaka tutakuwa na wageni wengine mada nyingine tofauti ambapo tutawalika wageni wengine, wanasiasa wengine, wanaowania wengine, tuweze kuzungumzia uchaguzi mwaka 2022.